watu wa Marsabit miaka nne, watu wenu wameuawa wengi sana, mifugo zenu zimeenda, na hapa kuna serikali inajiita serikali ya handshake. They have allowed our people to kill each other. They have allowed our people to lose their property. And they call themselves a legitimate government. Kwa hao watu wakipigana, wanapeleka jeshi. Watu wetu wakipigana, wanawachilia. Nyinyi msiwapatie hawa jamaa kura tafadhali. Msiwapatie kura. Kitendawili na vibaraka msiwapatie kura. Lazima tuwanyoroshe Uhuru na Raila. Tumekubaliana? Mutasimama na mimi? Mutasimama na Ruto? Wangapi watamchukua Hasla? Wangapi watachagua Hasla? Mkimona Abshiro, tumeingia naye bunge mara moja. Mwambie Abshiro, you are always good when you defend your people. Please stand with your people. Musisimame, musitishwe. Na vile Ruto amesema, serikali, huyu si deputy president? Si Ruto ni deputy president? Nyinyi mukiangalia sisi, sisi ni watu wa kuibiwa kura? Sisi ni watu wa kuibiwa kura? Tukiwa na nyinyi vijana mkichunga kura yetu, wanaenda kutuibia? Arambe! Arambe! Mimi nataka Uhuru asikie akiwa Nairobi, mseme vizuri. Arambe! Arambe! UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona ikifika? Na huyu ametosha huyu. Ngoja kidogo. Okay. Na mtachukua. Ngoja kidogo wewe. Na huyu mama Naomi. Huyu Naomi ametosha. Naomi ametosha. Mtamchagua Naomi kama women rep wenu. Asanteni sana. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wote kama moja leo, asalamu alaykum. Nageni banana. Fafaya. Gamachuka mtu. Na magami gamachuka ikana gardi dawe. Ndio wanasema wamefurahi sana. Bwana Deputy President, Your Excellency. Watu wa Moyale walimaliza kupiga kura. Kura ya William Ruto ilimalizwa kupigwa kitambo. Ni kweli ama si kweli? Unaonyesha na mkono akana garida me. Kura ya governor ya Marsabit, watu wa Moyale wamesema, kero asema, muonyesha William, muonyesha Deputy President. Imeisha ama haijaisha? Umeona? Mambo ndio hayo. Mambo ndio hayo. Mambo ndio hayo. Asante sana. Watu ya Moyale, nataka kuambia tu kitu moja. Mambo ya kafyu. Asante. Mambo ya kafyu. Juzi bwana Matiangi ameweka gazette notice ya kafyu ya 45 days. Sisi tunabaki na siku 34 kuform serikali ya William Ruto. Hiyo 45 days itaisha. Siku kidogo tu tunaingia serikali. Kwa hivyo mvumilie. Mvumilie. Ya pili, bwana, Your Excellency, watu wa Moyale wameteseka sana kwa sababu ya maji. Katika nchi ya Kenya, katika nchi ya Kenya, ni Moyale peke yake ndio watu wanatumia punda kama water busa. Water busa ya Moyale ni punda. Asubuhi ukiamuka unasikia magurumo kama bomu inaitwa bazuka. Na hiyo sio bazuka, ni punda inaenda maji. Sasa Commissioner Kelo alisema akiingia, ile maji niliwachimbia hapa nikiwa ministry Mansile, nitatoa Mansile, nitaleta Butie, nitatoa Mansile, nitaleta Helu, nitatoa Mansile, nitaweka Sesi. Tumemaliza kazi ama hatujamaliza? Ya mwisho, Your Excellency, katika hii area ya Moyale, watu ya boda boda
ndio wameweka jina yako mbele kuliko yote.